mchezo wa VPL kati ya Ihefu Sport Club vs Yanga Sport Club kule jijini Mbeya. Mpaka sasa matokeo ni 3-0 wakati klabu ya Yanga ikiwa mbele kwa magoli 3 zidi ya Ihefu Sport Club. Wakati goli la pili la klabu ya Yanga Sport Club zafunga na mchezaji Yakuba Songne dakika ya 50 ya mchezo. Wakati huo ni kwamba goli la tatu la klabu ya Yanga liliweza kufungwa dakika 60 ya mchezo na mchezaji Faisal Sam Fitoto, moja ya mafundi hatari kabisa ndani ya klabu ya Yanga. Na mpaka sasa ni kwamba klabu ya Yanga iko mbele kwa mabao 3-0 zidi ya Ihefu Sport Club. Ni kwamba klabu ya Yanga inazidi kuendeleza ubabe ikiwa ugenini zidi ya klabu mbalimbali ambazo zinashiriki VPL. Kwa hali hii ni kwamba klabu ya Yanga inaweza kujiwekea rekodi nyingine tena ya kuweza kutopoteza mchezo wote ndani ya mzunguko wa kwanza wa VPL. Hasa kama ni shabiki wa Yanga, unaweza kaacha comment yako hapo kuhusiana na ushindi huu wa klabu ya Yanga. Pia kama ni shabiki wa Ihefu Sport Club, unaweza kaacha comment yako hapa kuhusiana na mchezo huu wa VPL. Wakati huo ni kwamba mchezo kati ya Simba na FC Platinum unaendelea. Wakati huo ni kwamba mpaka sasa Simba wapo nyuma kwa goli 1-0 zidi ya wababe wa Zimbabwe pale FC Platinum. Hasa mimi ni Mr. Sport kutoka kwa Chat TV. Endelea kufuatia Chat TV kwa update nyingi kabisa za kimichezo. Asante na karibu tena.